Na dunia baina mambo atwanje mazani mena bwana Nyerere wa konde mambayu lagwa ni noni mtu yuno dunia baini uwanjo fujo yongo konde mwenye lake utenda ni hapa muda dunia zangu zikifika ni uye vumbi ni mwana wa konde bwana Nyerere na kanuni na manya ni ndafa lafani olebe yongo lafani riche atunai
Kazoze pale. Woza woza. Kule kazoze. Hebu shika mtu arekodi sasa. Echemeko inangira abiji alumeho wa mufinire ndonga Oh,
We have come around,
go. Gracias.